Unajua mpenzi wangu, Juma, we haujui tu kwa nini mimi waga nang'ang'ania niwe na wewe. Waga nang'ang'ania kwa sababu nina sababu tatu. Kwanza nakupenda, alafu nataka nikulinde, na kingine nataka kila nitakachokisikia kibaya kwako nikuambie, maana hiyo tabia mimi inanichukizaga. Yani wanakoongeaga sana wewe, yani ungekuwa niliinguo ungekuwa umeshaisha. Sema hata hivyo wewe ni mgumu. Yani Juma, wanakoongeaga sana. Yani shemeji yangu na dada yangu sio watu wazuri. Yani mimi washaga nisemaga, wananitukanaga, lakini mimi najifanyaga tu ndo hivyo, najifanyaga nimeziba masikio, ila kwa sababu sasa hivi umeanza kunielewa ni bora. Ah, kwanza Madam Sofia, nataka nikuhakikishie kitu kimoja kikubwa sana. Sihitaji niwe mwongeaji sana kupita kiasi, lakini nahitaji waledi wangu, ubunifu wangu, uwezo wangu uwe matendo ndo jibu lake. Kwa hiyo namaanisha kwamba sihitaji niwe mwongeaji sana, lakini nahitaji niwe mtendaji mkubwa kuliko unavyofikiria wewe. Nataka kauli zangu, shukrani zangu, uwezo wangu niuonyeshe kwa vitendo. Nataka nisimamishe kampuni katika nafasi yake. Nataka nikuoneshe kwamba ninaweza kufanya kazi. Baada ya miezi kadhaa, najua matokeo utayaona. Lakini cha kwanza nachoanza nacho, nataka nirejeshe nidhamu kazini. Kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Na sitaji utoro na mambo ya ujanja ujanja kwenye kazi. Naahidi kwamba sintokuangusha Madam. Na asante sana kwa kuniamini na kunipa nafasi kubwa kama hii. Hapana, hapana Katuni. Yaani kama una mbinu nyingine naomba uniambie, lakini ya kuwa hapana Katuni, siwezi. Yaani sihitaji kabisa Mkenya wangu awezi kuzurika na kitu chochote kile. Yaani sihitaji hilo swala la kuua. Nianze kunuka damu tena? Na kama unavyojua Katuni, ukishaua kivuli cha yule mtu uliyomuua kinaanza kukufuata nyuma. Mimi sitaki Katuni. Katuni, umefika mbali sana. Jamani, kuwa tena Katuni. Hebu basi naomba uniambie, mimi ninachotaka Mkenya wangu anipende kama zamani. Unajua zamani kwani kimomba chochote kila ananipatia. Japo hata saizi bado sijamuomba, lakini najua nikimomba hawezi kunipatia. Na hata kama atanipa ni ile kishingo upande. Mimi nahitaji tu mapenzi yetu yaweze kurudi, yawe kama zamani basi. Nisikilize, sina maana kwamba eti tunavyomaanisha kuua. Labda wewe ndio unamuua. Hiyo kazi unaniachia mimi. Alafu wewe usiogope lawama. Unajua maisha haya, hata unavyomuona na mali nyingi, huwezi jua amezitoa wapi. Mali zina siri nyingi sana. Matajiri wana siri nzito sana ambazo wewe hawezi wakakwambia. Kwa hiyo wewe kama unaogopa kuua, hiyo kazi niachie mimi. Mimi ndio nitajua nitafanyaje. Wewe ni kusema tu ndio, mimi najua nitafanyaje. Nikabidhi mimi majukumu hayo nitatimiza. Halafu watu wa kufanya kazi wapo wengi sana. Wengi sana mimi nawafahamu. Ukishindwa wewe, mimi nafanya au wao wanafanya. Tunachotaka sisi ni pesa. Kwani yule ni ndugu yako na muonea huruma? Wewe unamfahamu yule? Wewe achana naye bana. Tutafute pesa ana. Unakuaje? Ana tutafute pesa. I say, mimi naona leo akili yako Katuni imeamkia makaburini. Maana kila unachonishauri ni kuua tu. Kuua imekuwa kuua. Basi tufanye hivi. Kwa ushauri baba, naomba tuishie hapa leo. Tutaonana siku nyingine. Au tufanye tutaonana kesho. Maana leo akili yako, leo akili yako Katuni haipo. Hapana kabisa. Huo sio ushauri. Tena hapana, hapana, hapana kabisa. Katuni, yani leo haujanishawishi. Kaka, hapana. Sasa ndo nini sasa? Angalia jinsi dawa zilivyoanza kufanya kazi. Umemruhusu mke wako? Unamruhusu mke wako anaenda kutembea senta?
tena anaenda kuzulula huko mitaani. Wewe unabaki kwanza kuhangaika na mambo ya jikoni. Kwa hiyo atoke huko, akute chakula tayari. Umkaribishe kwamba karibu mke wangu chakula. Ama unamkaribishaje sasa? Kwa hiyo baba yangu, naomba nikuulize, kumwandalia chakula mke wangu ni dhambi? Ah, sio dhambi tu, bali ni laana kabisa. Kwenye ukoo wetu na mila zetu sisi, mila za mababu zetu, uwezi ukakuta mwanaume anapika chakula, mwanaume anafua nguo, mwanaume anaanza kumwandalia chakula mke wake. Hiyo si ni laana kubwa sana? Ni laana sana hiyo. Baba yangu, baba yangu, umesahau kwamba dini yetu ilikuja kuondoa miko na mila zote zisizokuwa na maana kwenye jamii yetu. Je, umelisahau hilo? Na pia naomba nikukumbushe jambo moja. Je, huzisomi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akimtunza Bi Aisha? Baba, naomba nikukumbushe jambo moja. Kwanza mimi kumpikia na kumfulia mke wangu sio dhambi. Wala sipati laana kama unavyofikiria. Isipokuwa napata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kwamba anayempenda mke wake kwa dhati ni yule ambaye yuko tayari kuyabeba majukumu ya mkewe kwenye kifua chake. Kwa hiyo sio ni dhambi mimi kumwandalia mke wangu chakula, wala sio ni laana, isipokuwa laana ni wewe mwenyewe unaizungumza. Toba, toba, toba. Toba Mola wangu. Toba roho yangu jamani. Angalia sasa, ee Mungu, mtoto huyu. Mtoto huyu tayari limbwata lishaanza kufanya kazi. Na limbwata lina tabia moja, likishakuingia linakupa maarifa ya kwanza kuongea kile kibaya na kuanza kukipamba maua. Yaani wewe tayari limbwata lishakuingia na ushaanza kuyapamba maua yale mabaya unayoyafanya. Yaani kweli uanze kuniambia kwamba mwanangu, wamekuja ndugu zangu hapa, kaka zangu na wadogo zangu, wakuta unafua nguo, wakuta unapika chakula. Halafu ndo wananichukuliaje mimi? Wananichukulia mimi sijui kulea mtoto. Wananichukulia mimi nimekaa nikazubaki kiasi kadi mwanangu analishwa limbwata kubwa kiasi hiki. Kweli mwanangu? Subhanallah. Ee Mwenyezi Mungu, msamehe baba yangu. Bado nampenda pia. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Huyo shemeji yako, huyo Nshamile, mimi nimemsaidia sana. Sikutegemea kama angekuwa mtu ambaye anachukia mafanikio yangu kiasi hiki. Unajua nimemsaidia, alikuwa ni mlinzi tu ambaye hana mwelekeo wote ule. Nikamleta hapa, hapa kwangu anaishi bure, halipi chochote kile. Anakula bure, hagalemi chochote kile. Lakini kwa sasa anafurahia kwanza kuona watu wananinyanyasa. Anafurahia kwanza kuona watu wananitukana. Ama kweli shukrani ya punda ni mateke. Yaani hicho kitu ndo naanza kukiamini sasa. Yaani sikutarajia kabisa kwamba kila mmoja angekuwa mbaya kwangu kiasi hiki. Nilijua kwamba nina nguzo moja ambayo naitegemea sana, ambaye ni huyu shemeji yako Nshimile. Lakini yeye nimeona ni mtu mbaya tu. Na ninaanza kuyasadiki yale maneno unayosema wewe kwamba hawa watu, yeye pamoja na mke wake, wanachukia sana hatua zangu. Wanachukia sana maendeleo yangu. Nashindwa atanifanya nini kwa kweli. Atakuwa nani huyo? Eh? Atakuwa nani? Hebu nenda ukafungua angalie. Nenda ukaangalie. Unafanya nini humo mdogo wangu kwenye chumba cha mwanaume? Tena hajakuoa. Naona ulivovaa. Hivi umevaaje hivyo? Yaani unaenda kwa mwanaume umevaa sidiria au sijui umeivulia humo? Yaani hata sielewi. Ila we mdogo wangu, hivi unawazaga nini kichwani mwako? Hivi kweli kichwani mwako kuna ubongo au kuna madudu? Mama, samahani sana kwa kukuvamia, kwa kuja bila taarifa. Kuna kitu nataka uniambie mama. Hamna shida binti yangu, we niulize tu. Niulize tu mimi niko hapa. Kwani kuna shida gani? Niambie. Mama, nataka leo niambie. Ni sawa ulisema sijui akina Mona Bakhlesa utajiri wote ameotolea kwa ole mganga. Lakini mbona mimi sioni mabadiliko ya aina yote ile mama? Na unajua, unajua mama, tukifika kule mabinti tunafanywa nini na ule mganga?
Unajua mama nakuuliza, unajua au haujui? Na kama mama unajua, mimi nataka nikuchukulie hatua. Kwanza umenilaghai mimi mtoto mdogo. Mambo niliofanyiwa kule ni makubwa. Hadi sasa sijaona mabadiliko ya aina yoyote ile. Yaani wewe mama, utanijua tu mimi nani. Nataka nikuchukulie hatua. Ulinishawishi. Ulinishawishi umeniharibia maisha yangu. Sasa hivi mimi sina thamani yoyote ile mama. Hiyo yote kwa sababu ya wewe mama Kwini. Wewe mama Kwini hauna ushauri mzuri. Wewe ni mtu mbaya. Unichukulia hatua? Unichukulia hatua kwa lipi? Mimi yananihusu nini kwanza? Wewe si ulikuja ukaniomba ushauri na mimi nikawa nimekuambia yule mganga ni mzuri, ukawa umeenda mwenyewe na shida zako. Sasa mimi nahusikaje hapo? Mimi nahusikaje? Mama, ninachokuambia namaanisha, nikitoka hapa nenda kituo cha polisi. Nenda kuwaeleza yote. Wewe na mganga mliokuwa mnashirikiana. Unyanyasaji wa kingono aliyenifanyia yule mganga. Yote mama atawaeleza. Mtaieleza jamii mama. Wewe sio mtu mzuri. Mama Kwini ni mtu mbaya sana. Yaani wewe ni mtu mzima. Siungenishauri tu vizuri. Lakini ukaamua pia kwa hiyo mganga mnaojuana. Sidhani hata kama kweli ni mganga. Mbona mambo yangu hata hayakufanikiwa? Mama, hii ni taarifa mimi nakupa. Jiandae. Da, eti nimuue. Hivi Katunzi, wakati mwingine akili zake huwa anazikopesha. Yalo nimeenda akili zake hana. Akili zake zikawa bado hazijarudi. Hivi ni ushauri. Sasa nikishamua Mkenya ndio inakuwaje sasa? Eti nipate hao majumba, magari, pesa, makampuni. Hata viniingia kilini. Bado nampenda Mkenya. Kwanza unajua Mkenya amenivumilia sana. Yaani kuna vitu vingine vifanya mimi, angefanya mwanamume mwingine asingeweza. Lakini Mkenya amenivumilia. Yaani usio ushauri. Kwanza Katunzi sio mtu wa kumwamini. Anaweza kanishauri, nikamua. Kisha siku ananitapeli vitu vyote. Sasa mimi nabaki na ile laana ya kuwa. Naanza kufuata sijina kile kivuli. Mungu. Niepushe zambi. Niepushe jamani. Nitafanya zambi zote ila sio kuwa. Hapana, siwezi. Siwezi huo ujinga kabisa. Kwa nini? Kwa nini lakini baba yangu anamchukia mke wangu? Yaani baba ametaka kuwa kichomi sana kwenye maisha yetu. Maisha yetu ya ndoa ni maisha yenye furaha. Tena na amani tele. Lakini baba anataka kuwa tatizo. Inafikia hatua naanza kuchukia uwepo wake nyumbani kwangu. Natamani angekuwa kama mama yangu. Mama yangu ni mtu mwema sana. Mama yangu ni mtu ambaye hana mfano katika dunia hii. Na ndio maana nafikiaga hatua sisi watoto wa kiume tunawajali mama zetu. Kina baba wanaanza kulaumu. Kumbe chanzo ni wao. Huwa hawana mioyo ya kuweza kuvumilia. Lakini mama, nikiumia anahisi maumivu. Nikilia anahisi maumivu. Jamani, mama angu. Huu ni uzoba uliopitiliza. Tena uzoba kweli kweli. Mwanaume mtu mzima, unakaje kwani kumpikia mke wako? Mwanaume mtu mkubwa kama wewe Kazola, unaanza kufua nguo za mkeo. Mke wako kaenda kutembea huko, ujua anayofanya ni mambo gani huko? Inawezekana kaenda kufanya mambo ya kipumbavu tu. Alafu na mama yako naye anachekelea tu. Mama yako naye anachekelea tu. Ushenze kabisa huu. Upumbavu kabisa huu. Siwezi kuona uchafu kama huu nikavumilia kama mwanaume wa shoka. Ndogo wangu, nadhani baba yetu unamfahamu vizuri sana. Alivyo mgaidi na alivyo mkali. Hivyo akija kusikia huu utumbo unaofanya, unafikiri wote hapa tutabaki salama? Kwanza anaweza akaamini mimi ndio nakufundisha na upo kwangu, unaanza kuleta ujinga ujinga. Hivi unaweza ukaenda kukaa kwa mwanaume karibia lisali zima? Mnakuwa mnafanya nini? Na haya mavazi ulienda leo umevaa, si ulikuwa unataka nini? Na Jack kufanyia kitu kibaya, na anatakela umiwa. Kwa nini lakini hata shemeji yako humuheshimu?
Kama mimi umeshindwa kuniheshimu, basi mheshimu hata shemeji yako, maana mwili wako nono umeshaamua kuutoa sadaka. Lakini wewe mdogo wangu, naomba uangalie. Wewe mwenyewe unajua maisha ya kwetu alivyo ni magumu. Ikitoka umepewa limimba, nani atakaye kuoa? Eh? Nani atakaye kuoa na kuuliza? Yeye unaamua kujirahisisha hivyo mdogo wangu. Ila wewe dada, naomba unisikilize vizuri leo. Leo acha tu niyaseme yaliyoko moyoni mwangu. Nilikuwa nimeyatunza, sasa yananifurukuta. Nisikilize kwa umakini. Wewe sio remote yangu ya kuongoza maisha yangu. Na mimi na maamuzi yangu, mimi ni mtu mzima. Sasa hivi mimi na Juma naomba mtuache. Tunapendana. Yaani wewe na shemeji, naweza nikasema mnanionea wivu. Sijui nitakuwa nimekosea. Yaani wewe dada, kuwa na maisha yako na mimi niache na maisha yangu. Umeelewa lakini? Mimi sio katoto kadogo ka kwanza kuongozwa. Tambaa hapa. Kunye hapa. Dada, mimi ni mtu mzima. Najielewa. Tena najielewa vizuri sana dada. Nadhani tumeelewana. Tuacheni jamani na maisha yetu. Sasa hivi mwenzio, mambo yangu yameanza kuninyeokea. Huwezi ukaamini, tumepigana busu na Juma. Sasa hivi mambo yetu ni muluwa.